mwenge mdanga mtoto wa mtu ningeza kuteza kute mwenge. Hey, mtu unatoa bunda huu. We mwaisa kweli? Hey, si unaona nimepata mitano. Tutikise tupate maokoto. Opata na wewe ndogo. Hey, na mimi opata kile sana wewe mimi nimetosha tamaa mbaya ni 20 inanitosha. Ah, wewe mwanamke atashika na hela. Shika na hela tutikise tukasuke kabisa mwenge. Shwa. Shwa. Jamani mtu wa maokoto unatoa maji awe. Kumbe mnacheza michezo ya kiwaki. Jamani ni flash. Utamwaga sabuni shwani. Tumemwaga sabuni. Na sabuni yao. Sisi zimepatikana mdogo. Sisi zimepatikana mdogo. Mnaleta plastiki kwenye mambo ya bunda sana bunda shwani. Na kukupua na mawe na kuona na mawe. Na kubanda bunda. Wewe basi ni plank ni sababu hakuna cha plank. Wewe si umepata hela ya kucha yaishe basi hapana mwaisha mnacheza michezo ya kiwaki soka poa. Tunatekeleza agizo lift waisha. Wewe soka poa. Mapoti mteko. Oje mani lift. Nakimbia tena lift mdogo wangu. Si umelala mkia lift mdogo wangu. Mamwela. Mapoti hawana neno wewe soka poa. Unaojua mapoti. Mtego huo uwe wa bahati mbaya wa kuadhimia au wa kutumwa sitauingia kamwe. Aliye droga alikufa braza mwanza. Wewe mdogo wangu ni wana mahindi na mahindi ndio natamani kile wajibua kwa makofi. Watu wanakimbia teknolojia sisi tunakimbizana na mapepo. Takemea pepo. Sema pepo. Pepo lisituingilie. Simu zizunguzwe mpesa ziingie. Watu wapate maokoto. Nasemaje sasa hizi za maelekezo zitaingia muda wote. Una bunda, una michongo, maelekezo yanaingia je soka po hapa. Wewe mwaite kwa mfano vingi si hata kina zaka madogo chini ya miaka mitano. Sio kina mengi na wewe mdogo wangu. Madogo na wewe. Si tumekomaa mdogo wangu. Sema pesa. Pesa zitaingia muda wote. Maokoto yatatokeza. Simu za maelekezo zitaita. Sema ziite. Zungusha simu yako mpesa ingie. Mpesa ingia kwa ameweka namba ya kumtumia mpesa yeye. Wanaferi mdogo wangu. Mimi baba bunda. Bana bado sina kitengo. Ningewazibua.